Mwenyezi tunakuabudu, Bwana Yesu tunakuabudu, peke yako tunakuabudu, Mwenyezi tunakuabudu, Baba yangu tunakuabudu, Yesu tunakuabudu, Mwenyezi tunakuabudu, Baba yetu tunakuabudu, Yahweh tunakuabudu, Mwenyezi tunakuabudu, hakuna mwingine tunakuabudu, Jehova Mwenyezi tunakuabudu, Mfalme wa amani tunakuabudu, Yahweh Mwenyezi tunakuabudu, Mfalme wetu Baba yetu Mwenyezi tunakuinua, Wasilishe Bwana kwa maneno yako. Mwambie Bwana mchana wa leo, ninajizuisha kwenye ibada hii. Ninasi neema yako Bwana, ninasi baraka yako Bwana. Sitaki nitoke kama nilipoingia. Roho Mtakatifu ukawe juu yangu, uwepo wako na nguvu zako. Nisikie vigelegele ndani ya ibada hii. Tumshangilie Yesu peke yake. Yeye anastahili sifa na utukufu. Kuna wengi wanatamani kuiona Jumapili ya leo, lakini wameshindwa. Wewe umetoa kitu gani? Umetoa pesa gani kwa Mungu uliyekuumba wewe? Hebu mshangilie kwa makofi. Hiyo ni sadaka kwa Mungu wetu uliyejua yote. Haleluya! Haleluya! Amen.
Haleluya. Wewe ambao una kitabu utanisaidia kupiga makofi. Amina. Makofi ya juu. Watu waliokombolewa na Yesu watakasikie kelele kwa Yesu. One.
Asante. Haleluya, karibu sana. Makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Mshangilie Bwana aliyetupa neema ya kutukuza siku ya leo kwenye ibada hii. Mshangilie Bwana, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hayo makofi hayatoshi, ongeza kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ule mfumo wa mwaka jana, ile namna ulivyokuwa unatazama mwaka jana, mazoea mwaka jana ondoa kabisa. Tumeingia kwenye viwango vya kimataifa, kwa sababu ni mwaka wa Roho Mtakatifu, mwaka wa mwagiko, mwaka wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, lakini pia pekee Baba Mungu akubariki na kushukuru pamoja na mama huko aliko kuweza kutumiwa na Mungu kuruhusu sikia leo nisimame kwenye madhabahu hii. Wanachukulia ni neema tu, wala hatatustahili. Na hii kauli huwa naizungumza mara kwa mara. Kati ya watu walioitwa kuwa wachungaji, mimi ni mchungaji pekee ambaye niliitwa sikuwa na sifa hata moja kuwa mchungaji. Ya wapo wengine wameitwa wakiwa na sifa kadhaa, lakini mimi hata moja sikuwa nayo. Kwa hivyo nilivyo, ina kila sababu ya kunukuu neno la Paulo, ni kwa neema ya Mungu. Lakini pia na shukuru uongozi wa kanisa hili. Mungu awabariki sana viongozi wazuri ambao nahakikisha kanisa hili linakaa vizuri na Baba anaendelea vizuri, pamoja na watumishi tunaofanya kazi pamoja naye, viongozi wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara wote wa kanisa hili. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema. Waimbaji pia kipekee leo nachukua nafasi kuwashukuru, umeimba vizuri. Wa kwanza amezungumza habari ya moto wa madhabahu, usizimike, utunzwe, uchochewe. Hiyo ni neno la uamsho. Huo wimbo unagusa kauli mbiu yetu mwaka huu na message ya mwaka huu ya uamsho. Lakini wa pili pia amezungumza tunamtaka Bwana na nguvu zake. Yes, mpango mkakati wa Mungu ni nguvu, uamsho. Lakini watatu pia waimbaji wametuimbia upendo wa Mungu, jinsi alivyomtoa Yesu Kristo. Inagusa swala la uamsho kutokea ni upendo wa Mungu tu. Kwa hiyo waimbaji wote wameimba vizuri pamoja na wana praise. Hebu tuwashangilie, tuwapigie makofi, wamefanya vizuri sana. Lakini pia nakushukuru wewe mshirika ambaye umekuwepo mahali hapa. Nimefurahi sana kuona leo nyuso zenu zinapendeza na mmependeza, mmevaa vizuri. Natoka nimefika hili kanisa watu ni wanapendeza, wanapendeza. Hebu mwambie jirani yako hongera kwa kupendeza. Mwambie kuna siri gani katika kupendeza. Mtu mmoja huwa anasema na uzuri unachangia. Sasa sijajua kweli. Yes, sasa wengine ambao hatujapewa hiyo neema ambao wazuri sijui tunasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kigamboni pia nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki sana kujumuika pamoja nanyi. Tunakusudia kuanzisha ushemasi wa Kigamboni. Na mwaka huu utakuwa wa ajabu sana. Mungu awabariki sana. Na nachukua nafasi sasa kuleta neno la Mungu. Neno letu la leo linapatikana katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura 4. Injili ya Mathayo sura 4 mstari wa 17. Injili ya Mathayo sura 4 mstari wa 17. Ni mstari mmoja tu lakini umebeba muktadha mkubwa. Nitaelezea kwa mfumo wa expository sana. Kwa hiyo nitafafanua kwa ujumbe wa topic, lakini nitaeleza kwa kina ujumbe wa mafafanuzi, expository sana. Na maandiko yanasema, tukianza na mstari sura 4 ya Mathayo sura 17, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tusome tena Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Warumi sura ya 14 mstari wa 17, maandiko yanasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali katika haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, tunakuinua, tunakutukuza. Ni majira yako kujidhihirisha kupitia Roho Mtakatifu ambaye ulimwachilia atumike nasi kwa majira haya. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Tuna kiu na wewe, tuna shauku na wewe, tuna haja nawe, tunakuhitaji, tunatamani ututembee kama alivyofika kwenye ibada hii. Tukuone mahali hapa, akutane na nguvu zako, tupeleke viwango vingine, maana umetuingiza majira ya uamsho na maandalizi ya unyakuo. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Mimi ni chombo tu, nitumie kama upendavyo. Sema na mtu huyu kwa namna yake, mtokee kwa namna yake, jifunue kwake na ukamhudumie sasa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Watumishi wa Bwana, tunamshukuru Mungu ametupa neema ya kuwa na chombo kama hiki. Ni ishara ya kwamba tunaingia sasa viwango vya kimataifa. Watu wengi watakuwa wanafuatilia, lakini tutakuwa pia maredioni, tutakuwa tunaenda kuhubiri kwenye TV. Yes, ni msimu mpya wa uamsho umeshafika. Tunapanua mipaka kwa ajili ya kuwafikia wengi. Haya maandiko ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 ni ujumbe wa kwanza wa Yesu Kristo kuhubiri. Kumbuka, ukirudi nyuma kidogo, unaona Yesu alitoka Yordani kubatizwa na Yohana Mbatizaji, na baada ya ubatizo aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani, na kule alikuwa na kazi maalum ya kufunga na kuomba kwa ajili ya ajenda ya ufalme. Na baada ya kutoka pale, maandiko yanasema akarudi. Ukisoma kitabu cha Luka kinasema mstari wa sura ya 4 mstari wa 14, akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili andiko tunalisoma ni Yesu sasa alishabatizwa, alishajazwa Roho Mtakatifu, amepelekwa nyikani, amefunga siku 40 usiku na mchana, hajala kitu. Akarudi ana upako usiokuwa kwa kawaida, akarudi na nguvu za Mungu, akarudi amejaa viwango visivyokuwa vya kawaida, akarudi amebeba mpango mkakati wa mbingu, uamsho kwanza, akaleta uamsho. Neno lake la kwanza anahubiri, ulikuwa ni ujumbe wake wa kwanza, mafundisho yake ya kwanza, mahubiri yake ya kwanza. Mstari wa 17 anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni ujumbe wa kwanza ambao umepewa assignment, umebeba kusudi la Mungu ambalo lilimsababisha Yesu aje duniani. Alikuja duniani kuhubiri Injili, lakini ndani yake Injili hiyo imebeba kitu cha ufalme, kutangaza ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anaanza kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini tunaona hili andiko pia Yohana Mbatizaji amelisema kwenye Mathayo hiyo sura ya 3 mstari wa 2. Maandiko yanasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo Yohana naye alizungumza kitu kile kile, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini pia kwenye Injili ya Marko kuna kitu cha ajabu Marko amekisema hapa juu ya huu mstari. Marko sura ya 1 mstari wa 10 na tuangalie mstari wa 14 na 15. Maandiko yanasema baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa Marko ameongeza kitu kwa uzito, anasema wakati umetimia. Maana yake majira yametimia, maana yake msimu umefika, maana yake kipindi maalum kilichokusudiwa na Mungu kuleta ufalme wa mbinguni duniani kimetimia. Sasa anachotaka, mawazo yake yamebadilika, hata usemi wake umebadilika, namna anavyotenda habadilike, hata shuhuda zake zibadilike. Unapotumika badilika kwanza, maana yake mfumo uliokuwa unaishi kabla ya kuona ufalme uwe tofauti na mfumo ambao utatengeneza
kutengeneza mazingira ya ufalme wa Mungu kuja. Kwa hiyo ili ufalme wa Mungu uje, unadai akili iliyosafishwa, akili iliyotengenezwa, akili, fikra ambayo imekamilishwa, imekaa vizuri. Neno toba manake ni kugeuka, kuacha njia mbaya, kugeuka kutoka kwenye ulikuwa unaenda mbele, unageuka unarudi nyuma. Ulikuwa unaenda kushoto, unageuka unaenda kulia. Manake kugeuka kutoka kwenye tabia za asili ambazo ulikuwa nazo. Mwenendo wa kwanza, utu wa kale. Kama kuna uovu wote, badilika, acha kutenda dhambi, acha maovu, tubu na kuacha kabisa. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo hapa maandiko, Yesu alikuwa anazungumza kuna kitu kikubwa kinakuja ambacho ni ufalme wa Mungu, lakini ili ufalme wa Mungu uje, unadai akili, fikra ibadilike. Ukisoma kitabu cha Mithali sura 23:7, Mithali 23:7 inatuambia maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Version nyingine ya Kiingereza inasema maana atazamavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia Biblia nyingine, toleo lingine la Biblia linasema maana anavyofikiri kwenye fikra zake ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Kwa hiyo vile ulivyo wewe ni kwa sababu ya vile unavyofikiri, vile unavyotazama. Mtazamo ulionao ndio unaosababisha uwe hivyo ulivyo. Ukijitazama hata ulivyovaa ni kwa sababu ya mtazamo ulionao. Sijui kama unanielewa, natoa mfano. Mtu anaingia kwenye ibada amevaa nguo fupi na ni mtoto wa kike. Fikiri huo mtazamo alionao unampa nafasi na uhuru wa kufanya hivyo. Maanake ana mtazamo hasi. Hawezi kujua impact yake kwa wengine wanaomtazama, wanabarikiwa na vazi lake. Kwa anavyosema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, manake anavyofikiri, anavyotazama ndani ya moyo wake, yani system ya mfumo wa maisha yake inatokana na kule ndani kwenye nafsi yake kulivyo. Kwa Yesu anataka tusafishe mwenendo wa kale, tuondoe utu wa kale, tuondoe dhambi, tuondoe maovu, tuondoe kila kitu kitakachozuia ufalme wa Mungu kuja. Na tukiondoa tunampa nafasi ya kuleta ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mahali pengine Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka sura 4:43, Luka sura 4:43, Yesu amezungumza habari ya ufalme. Watu walimkuta anaomba, amejitenga, wakamwambia Bwana usiondoke hapa. Akasema imenipasa kuhubiri habari ya ufalme wa mbinguni kwenye miji mingine pia. Hawakutaka aondoke, lakini anasema kwa sababu hiyo na alitumwa. Anazungumza kilichomleta duniani Yesu ni kutangaza ufalme wa Mungu, na si tu kutangaza ufalme wa Mungu na kuhakikisha huu ufalme anaotangaza unafika duniani. Kwa hiyo Yesu alikuja kama key person kuleta ufalme wa mbinguni. Ujio wa Yesu duniani ni tendo la ufalme. Kutabiriwa kwa Yesu ni tendo la ufalme kuja duniani. Kuchukuliwa mimba kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu ilikuwa ni ishara ya ufalme wa Mungu unakuja. Kuzaliwa kwake, kukua kwake ilikuwa ni tendo la ishara ya ufalme wa Mungu umekuja. Lakini pia kuanza kazi kwake ilikuwa ni tendo la ishara ya ufalme wa Mungu umekuja. Kwa yeye ndiye mwenye funguo za kuruhusu ufalme uje. Na hizo funguo anazichukua baada ya kifo chake msalabani. Kwa alipokufa pale msalabani, alifungua mlango wa ufalme wa Mungu kuja. Kumkosa Roho Mtakatifu ni ukame, ni jangwa, hakuna bubujiko. Na ukimpata Roho Mtakatifu ndiyo ufalme umekuja. Jiandae kukutana na Bwana. Roho Mtakatifu ndio kila kitu. Umtamani Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Sijui una changamoto gani, wala sijui unapitia wapi, dawa ni Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu umepata vyote. Umepata mume mwema, umepata mke mwema, umepata hela, umepata kazi, umepata afya, kila kitu, maana yeye ndio
mwana wa ufalme, amebeba package ya kifalme. Anaposhuka amani inatokea, amani inatawala. Mwamini Roho Mtakatifu. Haleluya. Naomba tusimame. Jesus. Horiko raba. Horiko. Simama juu. Tunaenda kumruhusu Roho Mtakatifu. Tunaenda kumruhusu. Yesu alisema pokeeni. Roho Mtakatifu aliyeondoka anarudi kwa viwango vingine. Na naomba niseme tuondoe roho ya mazoea. Roho Mungu ananishuhudia, kuna watu wanasema, "Bwana, mimi nilishajazwa Roho Mtakatifu." Kila siku wanahubiri habari ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie ukweli. Ukiona uko kwenye point hiyo, hicho ni kiburi cha uzima. Na wewe ndio miongoni mwa watu wanasema tubu, tengeneza mambo yako. Kwa sababu mitazamo yako ni tofauti. Kwa hiyo hawezi kuja kwako, utashangaa wengine wanajazwa wanafurika. Swala la ujazo wa Roho Mtakatifu ni endelevu. Ni la kila siku. Hata siku ya Pentekoste wale waliojazwa kina Petro walifika mahali wakahitaji ujazo. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari 31, wameishiwa nguvu ya kuendelea na huduma. Wameishiwa nguvu ya kuhubiri Injili. Hawana tena ujasiri. Wakamlilia Mungu, wewe Mola tujalie kunena neno lako kwa ujasiri. Biblia inasema wakamlilia tena Roho Mtakatifu. Jifunza ya kwamba Mungu kabla hajamuumba mwanadamu alikuwa ufalme wake uko mbinguni tu. Alivyoumba mbingu na nchi, ilikuwa kusudi lake kupanua ufalme wa mbinguni. Alivyomuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai. Maana Roho Mtakatifu ndio serikali ya mbinguni. Anatumia watu. Alijaa ndani ya Adamu. Alipewa neema ya kumiliki na kutawala. Na mimi Bwana umenipa neema ya kumiliki na kutawala. Inawezekana bado sijafika kiwango unachokitaka, lakini ninakuhitaji. Roho Mtakatifu ndiye alimwezesha Adamu kutawala kwenye bustani ya Edeni. Na akaishi maisha mazuri, maisha ya utukufu, maisha ya amani, maisha ya furaha. Na Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha. Adamu alikuwa na haki ya Mungu. Adamu alikuwa na furaha na amani kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Alipotenda dhambi akamwacha Roho Mtakatifu akaondoka. Akaanza kupita maisha mambo mengi, matokeo makubwa. Lakini kwa neema, Yesu, umeona vema kumrudisha Roho Mtakatifu. Umetuletea zawadi ya Roho Mtakatifu. Na ukasema pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tukimpata, ndio ufalme wa mbinguni umeshuka. Roho Mtakatifu shuka sasa.